Baadhi ya wanachama wa muungano wa wafanyabiashara wa vilabu na maeneo ya burudani huko Narok wamepinga pendekezo la vileo kutozwa ushuru zaidi katika bunge la kitaifa. Mwenyekiti wa wamiliki baa kaunti ya Narok, Loidima na Isikeu, anasema ushuru wanaotozwa sasa uko juu zaidi na iwapo utaongezwa basi biashara yao itaathirika. We would like to oppose the excise tax increase proposed for beer, that is 10%, spirits 20%, glass bottles, new excise tax at 25%. The sector is experiencing a high cost of doing business due to increased fuel prices and the increased cost of food due to external factors and high inflation. Saizi tu ndio tumetoka kwenye COVID, ndio hiyo biashara sio nzuri. Tunaumia. Tuko na license nyingi, tuko na hiyo rica license, tuko na tugina jita tourism fund, tourism regulatory fund. Serikali ikome kuongeza hiyo kitu juu tuko na mashida mingi.